Hey, what's up, guys? It's Kimscott here. Speaking of, hey, Bunny. Hey, not Bunny. Hey, buddy. Oh, hey, buddy. Hey, buddy. Yeah, this is Kimscott. Hey, hey. Yeah. And now we bring your topic. Ngine kali sana. Yeah. Manzi. Madame. Madame, to chocha mbaya. Sana. Manzi, dem, umongane. I don't know, I'm so fair. Anakisha nakamu. Umatuma fair. Unawasha keza. Alafu mpaka unatoa mamende zote zenye zinakuanga huko juu si ma maboyka sisi tunakaanga sana sana na mamende si ndio na mapanya hiyo yes kuna cha kuambia tunafanya kile unaziambianga mamende whatever inzi hadi kunguni wamechekini wasi yenye mimi tunaokolea nanga lakini leo nataka tuheshimiane munipe respect leo msitoke tunakuja queens msitokelezee leo mrelax mcheze chini bana tutafanya all that. Anazima phone.